ukifurahia aibu ya msalaba aliyoibeba mwana kondoo, itamfuata nje ya lango la mji. Leo nataka tuendelee na somo letu, na ninaamini Mungu atatubariki. Following Jesus, what is to follow Jesus? Na hivyo tunaendelea na somo letu, following Jesus. Nataka nisome kitabu cha Matthew chapter 4 and verse 18. Na Biblia inasema, and Jesus walking by the Sea of Galilee, saw two brethren, Simeon called Peter and Andrew his brother, casting a net in the sea, for they were fishers. And he said unto them, follow me, and I will make you fishers of men. Mstari wa 20 nasema, and they straightway left their nets and followed him. Mstari wa 21, and going on forth, there he saw other two brethren, James the son of Zebedee and John his brother, in a ship with Zebedee their father, mending their nets. And he called them, and they immediately left their nets, their ship, and they followed, and their ship and their father, and they followed him. Haya ni maneno ambayo tunasikia ya zamani kidogo, wakati Yesu alikuwa naishi duniani. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati fulani alikuwa akitembea katika mto ama bahari ya Galilaya. Na wakati alikuwa akitembea, alikuta vijana wawili ambao walikuwa ni mandugu, na walikuwa wakivua samaki. Na wakati Yesu alipita karibu na wao, lile aliwauliza wamfuate. Na maandiko yanasema mara wakaacha kuvua samaki na wakamfuata Yesu. Akasonga mbele kidogo tena, akakuta ndugu wengine wawili. Na hivyo kuwa katika nyumba ya Mungu, mkiwa ndugu ni baraka. Kuitwa mfuate Yesu kama jamii ni baraka kubwa. Yesu aliita jamii kwanza, na akaita brothers, akawaambia follow me. Na hivyo kati ya wanafunzi wa Yesu 12, basi inaonekana wanne walikuwa ni mandugu. Na hivyo Mungu atukuzwe, kwa maana angetaka hata jamii zimfuate. Na maandiko yanasema aliposonga mbele akapata jamii nyingine ambayo ilikuwa ni jamii ya Zebedai. Kulikuwa na vijana wawili pia, akawauliza wamfuate. Na hivyo Yesu alipokuja duniani, kabla ya kufanya mambo mengi sana, alitafuta wafuasi. Na hivyo tunaweza tukaona ya kwamba the main purpose of Jesus coming to earth, alikuwa anatafuta watu ambao wanaweza wakamfuata. Praise the name of the living God. Na hivyo tunaweza tukasema wokovu ama Christianity is about following. Na Sunday nilisema ya kwamba men are followers, human are followers. You either follow someone or something. And if you don't follow Jesus, you will not escape from following someone or something else. And therefore, Mungu anataka tumfuate hata asubuhi ya leo. Nataka niseme kufuata ni nini? To follow, it is to proceed. It is to come after. It is to engage in a calling or a way of life. It is to proceed along. It is to act accordance with. It is to act accordance with. It is to accept as authority. When we accept as authority, we can say we are following. And therefore, when we say we are following Jesus, we must accept him as our authority. Lazima tumpokee kama mamlaka yetu. To follow, it is to seek, to attain. Ni kutafuta kufikia kitu fulani. Ni kutafuta kufikia something. To follow, it is to copy someone or something or after. And therefore, it is to imitate.
Following is imitating. Following is to watch steadily, ni kuangalia bila kuondoa macho. Wakati mtu anafuatilia kitu kwa macho na kuangalia anazambiwa, anafuata. Na Jumapili tulisoma mstari ambao unasema, we must be focused. Kwamba lazima tumuangalia Yesu mwanzilishi na mkamilishaji wa kazi yetu. Na mwisho to follow, it is to keep the mind on. Ni kuweka mawazo kwa kitu fulani. It is to keep our mind on something. Hiyo ni kulingana na dictionary. Nitaanza kwa kueleza what is not following Jesus. What following Jesus does not mean. Unajua mambo mengine tumeyazungumza ni kama ndiyo kumfata Yesu. Na jambo la kwanza ambalo tumezungumzia kama kumfata Yesu, tumesema I go to church. Mimi huenda kanisani. Na hivyo, watu wengi tumefikiria kwamba going to church is following Jesus. Basi nataka niseme ya kwamba dhana hii si kweli, kuenda kanisani tu si kumfata Yesu. Maana nimefuatilia watu wengi na kuwauliza, kama mtu ameokoka lakini wamesema mimi naenda kanisani. Nataka niseme hiyo haitoshi kuwa kwamba wewe unamfuata Yesu. Unajua imekuwa kila mtu anakuwa encouraged to attend a church service or to belong to a church. Belonging to a church is not bad. Attending church services is good. But I want to say that attending church services or belonging to a church does not mean following Jesus. You can be attending a church service, but you are not a follower of Jesus. Unajua watu wengi hata wanaenda kanisani na wengine they are demon possessed. Na unajua uwezi kuwa una demons and you are a follower of Jesus. Ukiona mtu ana pepo, basi kuna kasoro anahitaji kujua, asiwe wa dini sana, awe wa Yesu sana. Na hivyo kuna hiyo emphasis ya kwamba ni ya muhimu basi kuenda kanisani. Na hata nami ninaiweka ni muhimu kuenda kanisani. Lakini pia kuenda kanisani haimaanishi kumfata Yesu. Ukiangalia kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 23, maandiko yanasema ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa kanisani lakini alikuwa na demon. Alikuwa in the synagogue lakini alikuwa demon possessed. Unasoma Marko 1:23 inasema, and immediately there was in the synagogue a man with an unclean spirit. Hivyo kuwa kanisani si kumfata Yesu, lakini ni vizuri kuwa kanisani. And he cried out, what have we to do with you, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God. Yani hii demon inasema, ama hii pepo, inasema, iko ndani ya mtu huyu, ama yupo ndani ya sinagogi. Lakini Yesu anapoingia, hii demon inaanza kusema maneno. Na hivyo kama mtu huyu angekuwa mfuasi wa Yesu, tayari demon ingekuwa imepotea mapema. Lakini inaoneshana halikuwa na hudhuria ibada zao kama kawaida. Unajua wengi we are Christian by default. Sisi ni wa Kristo tu kwa kujipata. Lakini Ukristo si kujipata. Ukristo ni uamuzi ambao mtu anaufanya. Si kuzaliwa katika nyumba ya Kikristo. Nimeenda kuhubiri wakati mwingine mahali, na kila mtu mahali nilikuwa nahubiri alikuwa wa dini, alikuwa wa dhehebu fulani. Jesus is not calling us to belong to a religion, to belong to a church. He's calling us onto fellowship with him. Following Jesus does not just mean believing in him. You can believe in Jesus, but you don't follow Jesus. Katika mstari huo wa nyuma ambao tumesoma, even this demon, hii pepo ilikuwa inajua Yesu na ilikuwa inamuamini. Maana wanasema, umekuja kutuangamiza, tunajua wewe ni nani, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Na hivyo mtu kusema anaamini, si lazima iwe kwamba anamfuata Yesu. Kuna watu ambao wengi wanaamini Yesu yupo, Yesu alikufa msalabani, lakini hawamfuati. Na hivyo kuamini peke yake haitoshi kuthibitisha that we follow Jesus. Na ninataka niseme wakati mwingine ukiulizwa kama unamfuata Yesu,
kuwa mimi ni dhaifu sana kuitumia kama njia ya pekee ya kwamba unamfuata Yesu. Let me tell you, even demons know that there is Jesus. Na mapepo pia wanaamini mpaka wanatetemeka. James chapter 2 and verse 19. Maandiko yanasema, you believe that God is one. Unaamini ya kwamba Mungu ndiye. You do well. Hiyo ni vizuri kuamini. Hata mwandishi wa James hajakataa. Anasema believing is good. Having faith is good. Alafu anasema but you do well. Even the demons believe. Hata mapepo yanafanya nini? Yanaamini. Na hivyo kama kuamini ndio kumfuata Yesu, mapepo yote ni wafuasi wa Yesu. Maana Biblia inasema even the demons believe and shudder. Yaani hata si kuamini kama hii yetu ya mapepo iko juu. Maana inaamini mpaka ina shake that God is there. Unajua hata ilikuwa huko inajua Mungu ni halisi. Inajua kabisa. Na hivyo kama hii ndio msingi wa kumfuata Yesu peke yake, then ni dhaifu, because hata demons zinaweza zikakiri ya kwamba hata sisi ni wafuasi wa Yesu because tunaamini. Na hivyo kuamini peke yake haitoshi. Hata unaona sasa kila mtu anaenda kanisani, wengine wanasema Yesu asifiwe na tunaamini Yesu yupo, na ni vizuri tuamini hivyo, lakini haitoshi. Do you want to be shown, you foolish person, that faith apart from work is useless? Sasa anaendelea kusema, anaita wengine wapumbavu, mtu ambaye tu anaamini peke yake. Anasema unataka udhibitishiwe ya kwamba imani pasipo matendo ni bure. Basi nimedhibitisha hapo juu hata mapepo basi yangekuwa yanamfuata Yesu. Yohana 12 mstari wa 42 inasema, nevertheless many even of the authorities believed in him, but for fear of Pharisees they did not confess it, so that they should not be put out of the synagogue, for they loved the glory that came from man more than the glory that comes from God. Unaona, hii ni wakati wa Yesu. Kuna wajamaa walikuwepo tu, walikuwa naamini Yesu yupo, walikuwa naamini Yesu ni wa kweli, lakini maandiko yanasema they did not confess. Sasa unaona, inaoneshana kumbe imani pasipokuwa na kitu cha kukiri si kweli na si kumfuata Yesu. Na Biblia inasema hao wajamaa did not confess their belief in Jesus. Na basi walikuwa naogopa wasitambue na kukiri ya kwamba Yesu ni Mungu wao, ili wasitupwe nje ya sinagogi, kwa maana walikuwa wanapenda utukufu wa watu ambao wanawazunguka. Na hiyo ndio watu wengi tungetamani kuwa nayo, utukufu wa watu. Lakini ni muhimu tujue kwamba Yesu anataka tumfuate. They wanted to be saved, they didn't want to follow Jesus. Just believing is not following. Jambo la tatu, following Jesus does not mean liking Jesus. Haimaanishi kulike Yesu. Because watu wengi wanamlike, lakini they are not followers. Watu wengi wanamlike Yesu, lakini wao si followers. So what does it mean to love Jesus, to follow Jesus? Sasa nataka niseme, kumfuata Yesu basi ni nini? Kumfuata Yesu ni nini? Wanafunzi wa kwanza waliulizwa kumfuata Yesu. And following Jesus for the first disciples was literally, physically, leaving where they were and following him where he was going. Ilikuwa tu ni wale wa kwanza, ilikuwa ni kimwili. Biblia inasema immediately wakaamka, wakamfuata Yesu. Na hivyo kulingana na James na kina Peter, kumfuata Yesu ni kuamka na kuanza kwenda pamoja naye. Ukisoma katika vitabu hivyo utapata haya. Utapata immediately they left, they woke up, waliamka, and they followed Jesus. That is verse 20 and 22. They immediately left and followed Jesus. They left their sheep. Ukisoma Mathayo 9 mstari wa 9,
Hata yule Mathayo, the tax collector, hata yeye alipopewa habari njema, aliamka na akamfuata Yesu. And therefore all those men literally left what they were doing. They left behind whatever they were doing and they started to follow Jesus. They left their jobs, they left their nets, they left their families, they left their priorities, they left their plans, they left their appointments, they left all kind of things they were doing to follow Jesus. Praise the name of the living God. And therefore, number one, what is following Jesus? Following Jesus means leaving something behind. You cannot tell me you're following Jesus and you have not left anything. Yani kufata Yesu, lazima kuwe na kitu unaacha. Following Jesus means leaving something behind. So that we follow Jesus, lazima tuwe tayari to do something different with our lives. Different from what we were doing before Jesus met us. Watu wengi tunafanya tu vile tulikuwa tukifanya. The moment we gave Jesus our lives, nothing changed. Nothing changed. We continued with our daily lives as usual. Vile tulikuwa tukiendelea, hakuna kitu kilipunguka. Fata Yesu kunamaanisha, lazima niamke na niache mambo fulani. Lazima niamke na nibadilishe vile nilikuwa nikienda. Lakini leo, tuna watu wa sherati, but they follow Jesus. They did not leave that life behind. Kuna watu walikuwa wezi, lakini hawakuacha wizi nyuma. Bado wanaendelea, lakini wanasema, we are followers of Jesus. Hawa watu walipoitwa na Yesu, maandiko yanasema, waliacha neti zao, waliacha jamii zao, waliacha priority zao, wakamfuata Yesu. Mtu ambaye ameanza kumfuata Yesu, inakuwa dhahiri, kwa maana kuna mambo yanaonekana. Mtu huyu anaonekana hakuwa sasa akimtafuta Mungu, lakini ameanza kumtafuta Mungu. And therefore, number one, following Jesus inamaanisha leaving some things behind. And I want to ask ourselves this day, what different are we doing since we gave our lives to Jesus? Kuna utafauti gani tulio nao tangu tupeane maisha yetu kwa Yesu? Je, maisha yetu ni vile yalikuwa ama yana utofauti baada ya kupeana kwa Yesu? Nimesema following Jesus does not mean coming to church, because we can come to church but we are not following him. Literally following Jesus is leaving something behind. Labda leo mambo ni tofauti kidogo, si kama siku za Yesu. Labda leo hatuamki physically, lakini kuna mambo ya kimwili ambayo tunayaacha. Hata leo, following Jesus still means leaving something behind. We cannot just continue with our own lives. For the Bible says, those who are in Christ Jesus, those who are followers of Jesus, are new creatures. The old has gone. We must leave something. There is something that must be left for us to be followers of Jesus. We cannot follow Jesus and at the same time please the world. We cannot follow Jesus and at the same time kufata the world, kufata dunia. Lazima mtu aone huyu mtu kuna kitu ameanza, kuna wanzi mpya ameufanya. Na wanafunzi wa Yesu wakati walimfuata, watu hawakuambiwa wanafunzi ni nani. Watu walijua hawa watu they are followers of Jesus. Na hata tabia zao zilianza kuwa kama za Yesu. Na maandiko yanasema hata Petro alikuwa confronted siku moja, akaambiwa wewe unakaa kama wale wa jamaa ambao waliacha kuvua samaki, wana sura ya yule wanafuata. It means to leave something behind. It means leaving the life that we had planned. A self-centered life. Inamaanisha tuache maisha haya ambayo yote ilikuwa inatuhusu sisi, and we change our lives from being self-centered. Iwe sasa it is not about us, it is about him. Isiwe tena ni kwetu, yani kila kitu mimi, kila kitu mimi, kila kitu mimi. Lazima sasa kitu ninachofanya niulize, kwa maana nimechukua uamuzi mpya wa kumfuata Yesu. Jambo hili ninafanya linampendeza ama la? Maana
naturally mwanadamu amejawa na ubinafsi. Na ndio maana hawa jamaa katika sura tuliyosoma nyuma, Biblia inasema they believed in Jesus but they did not confess him. Maana hawakutaka kudharauliwa. They were self-centered. But when we give our lives to Jesus, we surrender our lives. Na tunasema we no longer fear anything. We just fear the one who died for us. Yeye ndiye Mungu na lazima tumtangaze. Na hivyo tunakosa kuwa ni sisi. Tunakosa kuangalia, je, nikifanya hivi heshima yangu itakuwa kwa wapi? Now my question is, do we follow Jesus? Tunafuata vile anatuambia tufanye ama tunaenenda kulingana na vile tunasikia? Maisha si kile unaweza fata, unaweza pata. Life is not about what you can achieve here on earth. Life is about what you can store in heaven. And what we store in heaven, we store by following Jesus. We leave behind every old life. Tunaacha nyuma maisha ya kale na tunaamua tutamfuata Yesu. Jamani, kama kanisa, kuna watu wengi tunajiita wafuasi wa Yesu, lakini hatujaacha the old life. Hatujaacha maisha ya kale, maisha ya bitterness, maisha ya masengenyo, maisha ya kuwaona wengine vile Mungu hawaoni. Lazima tumwambie Bwana, tunatamani tukufuate. It is always means leaving our sins behind. Point number two, what is following Jesus? Following Jesus means spending time with him. Kumfuata Yesu inamaanisha ku spend wakati na yeye, kuwa kumpa muda. Spending time with him. Spending time with him. Following Jesus means spending time with Jesus. You cannot follow someone if you don't give him your time. And therefore, if we are going to be good followers of Jesus, then we must give him our time. Hawezi mfuata mtu bila kumpa nafasi ya maisha yako. Kwa njia yote ile, lazima kuwe na time ambayo umempea. Kama unamfuata mtu ama kitu, hawezi kukifuata bila kukipa nafasi, bila kukipa muda. Na hivyo katika point number 2 nitauliza, unampa Yesu muda gani? This is one of the important things in following Jesus, our time. Muda wetu. Watu wawili kama wanatembea pamoja, lazima kuna mtu mmoja aliamua kuacha muda wake amfuate mwingine. Na sivyo, kila mtu basi atatumia muda wake kwa makusudi yake. Lakini kama kuna kufuatana, lazima kuwe na sacrifice of time. Because when you are following me, you must have sacrificed your time to come and walk with me. Walking with Jesus, wanafunzi waliacha muda wao kutumia. Sasa wakaanza kumfuata Yesu. Wakaanza kumfuata Yesu. Wakaanza kuuliza maswali. Wakaanza kusikiliza vile anasema. Wakaanza kuwa katika mikutano na Yesu. Mchana wa leo ninakuomba, kama wewe ni mfuasi wa Yesu, kama unataka kuwa mfuasi mzuri wa Yesu, lazima utenge muda wa Yesu mkae na yeye. Lazima utenge muda na Yesu wa kutembea na yeye. Praise the name of the living God. Tenga muda wa maombi. Huwezi kuwa mfuasi na umpi mtu unayefuata nafasi. Therefore, following without giving yule unafuata time, hiyo si following. Kama tunaenda kumfuata Yesu, lazima tuwe katika masaa yote tuliyopewa. Kuna masaa tumempa Yesu ya kwamba haya ni yetu na wewe. Mark chapter 3 and verse 14. And he appointed 12 so that they might be with him and he might send them out to preach. Nataka uangalie mstari huu. Inasema, and he appointed 12 so that they might be with him. And therefore, when he was appointing, he was asking them for their time. Because kusema that they might be with him, inamaanisha wataacha kazi fulani and they will give him their time.
Na hivyo Mungu wakati anatuita anataka muda wetu. Kitabu cha Pita wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18, for Christ also died for sins once and for all, the just for the unjust, that he might bring us to God. Sasa unasikia hii statement zote, inamaanisha kama tunaletwa kwa Mungu lazima kuwe na time ya kuletwa. Unaona Yesu anasema alikuwa anawachagua ili wawe na yeye. Therefore following Jesus is giving him our time tuwe na yeye. I encourage you. It is good sometimes kusema these 3 days ninaenda kuwa mbele za Yesu. Ni vizuri kusema this hour of my day. Wapendwa, si vizuri kwamba 24 hours inaisha bila kumpa Mungu hata risali moja, and you are his follower. Si vizuri, unajua kweli kabisa kuna watu wana they have given themselves to things, to programs. Kuna mtu ameamua kuna program lazima nione. Juzi nilikuwa naambiwa fulani analalaka saa 9. Nikauliza huwa anafanya nini? Ati huwa anaona movie mpaka saa 9. God, na kuomba je? Saa 9. Movie hivi, macho kuangalia, hata macho watu wako na nguvu. Unaangalia movie mpaka saa 9. But praying for 1 hour. Unajua za Yesu aliuliza, hamwezi omba hata risali moja. Yani, hamwezi nipa hata 1 hour tuwe tuna nyinyi. Ladies and gentlemen, following Jesus is giving him our time. And we must be serious with this thing, following him. Hii si kitu ya dini, hii ni kitu ya binafsi. Maana mtu anamwanga, ninataka kumfuata Yesu. Na kama nitamfuata Yesu, basi nitampa hata muda wangu. Praise the name of the living God. That he might be with them. Kwa hivyo nafasi ya kuwa, this privilege of being saved, ama nafasi ya kuzaliwa mara ya pili, inatupa nafasi ya kuwa na Mungu. You know, sisi tumeokoka, tumebarikiwa because tunaweza enda mbele za Mungu na to feel the presence of God. Wengine mnajua ya kwamba katika agano la kale watu hawakuwa na nafasi nzuri kama sisi. Walitamani kuwa mbele za Mungu lakini haikuwezekana. Kwa maana mlango huo haukufunguliwa sana. Lakini sisi tunahitaji. But if you're walking with him every day, lazima tuwe wasomaji wa neno lake. We must, lazima tujipe wakati wa kusoma neno lake. Na jambo la pili, lazima tumpe nafasi ya kuomba. Tujipe nafasi ya kuomba. And number 3, we must give our time to worship him. Wakati wa maombi ni mzuri, unamwambia Mungu kile unataka. Lakini sehemu kubwa ya maisha, Mungu anauliza tumwabudu. Jambo la 3, following Jesus is confessing him. Kumfuata Yesu ni kumkiri. Following Jesus is confessing him. Maandiko yanasema katika Mathayo 10:32, therefore everyone who confesses me before men, I will also confess him before the Father who is in heaven. So part of what we mean by following Jesus is publicly aligning ourselves with our Savior and telling people that he is our Savior. Na hivyo kama umeokoka ni vizuri kwenda ukiambia watu, zaidi ya mambo haya yote mnaona nikifuata, nikifanya, mimi ni mfuasi wa Yesu. And number 4, following Jesus is becoming like him. Ni kutafuta kuwa kama yeye. Matthew 8:25, it is enough for disciple that he be as his teacher. Inatosha basi mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Na hivyo purpose yetu ya life lazima iwe, it is to be like him. Ni kuwa kama yeye. Therefore part of following Jesus is trying our best to be like him. And every day as we read his word, tunapoenda mbele zake kwa maombi,
basi inatufunza kuwa kama yeye. And number five, following Jesus is doing things that he will be doing on earth kama angekuwa leo. Ni kufanya vitu ambavyo Yesu angekuwa akifanya duniani kama angekuwapo, kama angeendelea kuwepo. Following Jesus means doing what he would be doing when he was in the world. And the first thing Jesus was doing when he was in the world was to worship. He worshiped God. Kila wakati alimtukuza Mungu. Kila wakati alimwabudu Mungu. Jambo la pili alilofanya, he served God. Jambo la pili alimtumikia Mungu. He served God. He served God. Alimtumikia Mungu. And how did Jesus serve God? He served God by reaching people. Alifikia watu ambao walihitaji msaada wa Mungu. And therefore we serve God by reaching others. We serve God by teaching them the word of God. And Jesus cared about people. And therefore we can serve him kwa kuwafikia watu na habari njema na kuwahurumia na kuambia ya kwamba anawapenda. And therefore following Jesus is by doing kila angekuwa akifanya kama angekuwepo duniani. Following Jesus is loving him. Ni kumpenda. Following Jesus is loving him. Matthew chapter 8 and verse 37. He who loves his father and mother more than me, he is not worthy of me. And he who loves his son and his daughter more than me, he is not worthy of me. And therefore Jesus is saying he should be number one. Our love to him lazima iwe ni kubwa. Waraka wa kwanza wa Peter, moja mstari wa nane inasema, though you have not seen him, you love him. Hata kama hamjamuona, mnampenda. Na unajua mtu akimpenda Yesu, hawi kama wale watu walimwamini lakini waliogopa kumkiri. Ukimpenda mtu, unafanya public. Na ndio unaona watu wanafanya harusi kusema I love this man, I love this lady. Maana anaifanya iwe wazi. Maana upendo haufichi. Upendo unasema wazi ya kwamba ninampenda huyu. And though you does not see him, hata kama hatujamuona Yesu, maandiko yanasema we believe in him. But the point is, when we follow Jesus, we love him. Na mwisho nataka niseme ya kwamba ni ya muhimu kumfuata Yesu. Na nimezungumza mambo kadhaa. If we are to follow Jesus, following Jesus is not going to church. It's not believing that he exists and he is God. It's not liking him. Following Jesus is not just believing in him. But following Jesus, number one, is leaving some things behind. Is confessing him publicly. Is spending some time with him. Is becoming like him, imitating him. And number five, we do the thing that angekuwa akifanya hapa duniani. And number six, we just love him. Mungu ametuita na anataka tumfuate. Na mambo haya ni ya muhimu. Baada ya siku chache, matokeo ya kumfuata Yesu yatakuwa dhahiri. Mambo haya yote tunayafanya hayataishi sana. Yanaishi kwa muda mfupi. Lakini Yesu amesema, yeye atakaye nikiri, he who will not follow me and confess me here on earth and will not be ashamed to do that. Hata mimi baada ya siku chache sitaaibika kusema mbele za Baba huyu ni mmoja wa walionifuata. It is sad if we attend the services all the days of our life and miss heaven. Ni huzuni sana. Basi ni muhimu baada ya kumfuata Yesu siku mingi, baada ya kumwamini siku nyingi, pia na Yesu awe na uhakika na awe na hiyo nguvu ya kutukiri mbele za Bwana. Labda uko katika nyumba na unasema ni kweli kabisa kumfuata Yesu kwangu kuna hitaji marekebisho. Maana Yesu yuko nyuma kidogo, kuna mambo mengine yako mbele ya Yesu. Sijatoa kabisa mambo fulani, there are things I've not left behind to follow Jesus. And you want to make this commitment, I want to follow Jesus fully. I want to love him more than anything else. And Jesus is talking about parents and children because they are in our lives. They touch us so much. And therefore Jesus is asking, give me that priority.
give me that position number one. Maybe we have loved God, we have not loved God than our work, our job, our business. And today God is calling us to love Him more than anything else. That we'll be running in His presence to hear from Him and to have that companion with Him and to have that fellowship with Him and to have that intimate relationship with Him. In the book of 1 Corinthians chapter 1 verse 19, the Bible says, He called us unto that fellowship with Him. Unaweza inua mkono ninapoomba katika jina la Yesu. Huja tukusanya hapa bure, umetuleta kwa kusudi ili tusikie neno lako, na Mungu umeona upungufu wetu katika kukufuata. Wengine bora tumefuata mambo ambayo tunaelewa binafsi na tuje kufuata vile ungetaka tukufuate. Ni ombi langu ya kwamba Yesu atatusamehea na utatusaidia kuanzia leo kukufuata katika jina la Bwana. Kuna mikono imeinuliwa Bwana kama commitment ya kwamba they want to follow you fully. It is my prayer this day that in the name of Jesus, anything that has been hindering them from following you, you will help them to overcome it in the name of the Lord. And at least, Lord, and have an hour with you every day. Saidia shughuli zao na jamii zao. Kila siku watakuwa na nafasi na wewe. Watazungumza na wewe. They will meditate on your goodness for the glory and honor of your name. We thank you, Father, for your greater Yahweh. Asante Bwana Mungu, utawasaidia kukufuata na utawakili mbele za Baba katika jina la Bwana. Sasa tulipokee neno lako katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Amen.